Kumwenzi na mazishi yake kinara wa ODM Raila Odinga na kinara wa taifa hili la Kenya. Kuhusiana na shughuli hizo za mwisho na jinsi mambo yanakwenda, Apollo, iwapo unanipata, hatua zipi zimepigwa na ni kipi kipya kutoka upande huo? Mipangilio inakwenda namna gani? Kambi katika jiji la Kisumu hii leo, ambalo jiji hili siku ya leo limekuwa katika hali ya kuomboleza. Kwa muda mchache ambao umepita hapa katika mzunguko huu katika jiji hili, ni kwamba wafuasi ama wakazi wa Kisumu wamekuwa hapa wakiwasha mishumaa kama ishara ya kumuomboleza kiongozi na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, ambaye mwili wake utaweza kusafirishwa hadi hapa kutoka Nairobi siku ya Jumamosi kabla ya kuelekea kaunti ya Siaya ambapo atazikwa. Na kabla ya hatujaendelea, wacha tusikie maoni ya mkazi mmoja wa Kisumu ambaye atatueleza hisia zao kuhusu safari yake ya mwisho. Kinara wa chama cha ODM na waziri mkuu Raila Odinga. Karibia ndugu hapa uzungumze nasi. Sijui kwako unahisi vipi kuhusu mwenda zake Raila Odinga? Kwa majina mimi naitwa Steven Akelo Odolo. Mimi ni mtu wa Kisumu. Nimeona kama watu wa Nairobi wako na mambo ya Raila. Sasa hapa Kisumu bado tunangoja on Saturday, kama mkuja tutakaa pamoja na yeye. Hiyo ndio maoni yangu. Asanteni sana. Tumeona kumekuwa na vurugu pale Nairobi, na kuna wale pia wanahisi kwamba kunaweza kuwa na vurugu hapa wakati mwili utatua hapa. Sijui mwito wako kwa vijana utakuwa upi wakati mwili utaletwa hapa muweze kuutazama? Kama mimi ni mtu wa kijana hivi, Raila, nimeona watu wa Nairobi wamefanya mzuri, na nilikuwa naomba hivi vijana wa Kisumu wakae pamoja, tuingize Raila Odinga wakuja hapa Kisumu. Asanteni. Asante sana. Ni maoni ya mkazi wa hapa jiji la Kisumu. Kumbuka kwamba hii leo tumeweza kuwa na viongozi wa kanisa, vile tumeweza kuwa na viongozi wa kisiasa hapa jiji la Kisumu ambao wameweza kutoa mwito kwa vijana na wakazi wa hapa wawe watulivu wakati mwili wa Odinga utaweza kuletwa hapa siku ya Jumamosi. Manake tumeweza kutazama vurugu pale Nairobi, na hapa siku ya leo nikiangalia upande wangu wa kushoto, upande wa kulia, kumekuwa na zile televisheni ambazo zimetundikwa katika maeneo kadhaa hapa katika jiji la Kisumu. Na kabla tujaendelea, wacha tusikie mkazi mwingine wa hapa jiji la Kisumu waweze tu kutoa risala zake za rambirambi. Pengine kaka, asante kwa kujiunga nasi. Tueleze hisia zako vipi kuhusu mwenda zake Raila Odinga? Kwanza kabisa, kwa majina naitwa Bramwell Ochieng. Mimi ni mkaji wa Kisumu County, na kulingana na Raila Amolo Odinga ni mtu aliye na ukarimu kwangu sana. Kama mimi namlia kila wakati. Tangu nisikia ameaga dunia mpaka saa hii nasikia uchungu. Hata sile sikia mazishi nimemungoja hapa Kisumu vibaya, nitasherekea na nitalia na Raila mpaka mwisho kabisa. Nitaenda naye mpaka Bondo tufanye mazishi yetu, tumalize vizuri, ndio nirudi Kisumu. Asante kwa maoni yako. Wacha tusikie maoni ya mwenzetu hapa. Kidogo utueleze hisia zako vipi siku ya leo wakati mnasubiri mwili wa Raila uweze kuletwa hapa kabla ya kuelekea kule Siaya kwa maziko. Pengine sijui unamkumbuka vipi? Mimi nakumbuka Raila kwanza ni shujaa. Ni shujaa wa Kenya wote, si wa Jaluo, ni wa Kenya mzima. Na tuna uchungu sana tukikumbuka mzee. Pali ametuacha pali. Saa hii ndio tulikuwa tunamhitaji sana. Na kama sisi jamii ya Wajaluo tunasikia uchungu kila pahali. Kuliko si tuko hapa na wenye wako nyumbani na sawa naisikia kuliko kila mtu. Sasa mimi hiyo kijambo inaniuma na inanizidi kuniuma.
Tangu nisikie hiyo jambo jana saa 3 asubuhi mpaka saa hii, nilibidi niombe ruhusa kazini nikuwe kwa kazi. Hata sasa niko na frimbi kwa hapa kwangu. Ningekuwa na pesa ya kutosha ningeenda Nairobi. Asante sana kwa maoni yako. Pengine tusikie mama karibia kidogo. Kabla mama hajafika, acha tusikie, unakumbuka Mheshimiwa Odinga vipi katika siasa zake, katika sijui vile mumeweza uhusiano wenu naye hapa katika jiji la Kisumu, sijui kwa vipi? Kwa majina naitwa Derek Odhiambo, mimi ni mkaaji hapa Kisumu. Katika siasa Raila Amolo Odinga ametusaidia sana sisi kama Wajaluo. Na sahi hatujui itakuwa aje. Juu baba ameenda, sisi tumebaki kama mayatima. Juu yeye ndiye alikuwa anatupea direction. Akisema left tunaenda left, akisema right tunaenda right. So sahi hatujui tutafika huko mbele aje. Tumebaki mayatima, baba ameenda. Kwa hivyo mimi naomba tu wakaji wa Kisumu na mayouths, baba kama atakuwa amefika hapa Kisumu, tukue tuna amani, tuombeleze baba kwa amani, tufike huko Bondo, tuende tuombeleze baba kwa amani na tuende. Najua Mungu yupo, yeye ndiye amejua mbona hiki kitu imefanyika. Asante. Asante sana kwa maoni yako. Mtuku, nikirejea kwako ni kwamba kumbuka jiji hili la Kisumu ni jiji ambalo ni la maana sana, manake tumekuwa na zile handshake tuliona wakati wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akiweza kuletwa hapa akisindikizwa na Raila Odinga. Tumeweza pia kuona Rais William Ruto akikuja hapa hasa katika eneo la Kondele katika ile tu kuonyesha ushirikiano wao katika ile serikali jumuishi. Kwa hivyo hapa katika jiji la Kisumu kuna hali ya majonzi na huzuni, wakati wakazi wa jiji la Kisumu wanaendelea kumkumbuka kutokana na uhusiano wao, na ambaye pia wanamheshimu kama kiongozi wao kwa miongo kama 3 imepita katika siasa za Kenya, ambazo amechangia pakubwa hasa katika sekta ya demokrasia na kuleta haki kwa Wakenya ambao ni wanyonge. Kwa hivyo kutoka hapa jiji la Kisumu na kurejesha studio. Kazi safi ya Apollo Kamau, na bila shaka kutoka kaunti hiyo ya Kisumu, kutoka kesho na pia katika kaunti ya Siaya tutakuwa tukijumuika nawe kutujuza mengi zaidi, na ninajua mambo kesho yatakuwa bomba kutoka upande huo na pia kutoka hapa katika kaunti ya Nairobi kuendelea. Na katika taarifa nyingineo ni kwamba mipango ya mazishi ya kiongozi wa